kusema kama hivi vile. Mara mara mmoja mmoja. Unaona sasa vipi inafaa? Na hii mto ndio tunategemea kwa upande ya kilimo. Sisi wakulima ya mamboga, masukuma, managu, terere. Lakini tumekuwa na shida hapa nyingi kwa kama kuna makampuni kwa hapa inatumwaga takataka kwa maji. Kama nikiangalia hapa upande chini kuna sehemu fulani kutoka mahali viwanda imeanza mpaka mwisho wa mashamba yetu hapa hii maji yote imebadilika mpaka rangi, iko na rangi ya white. Na hiyo maji ukiiguza ama ukinusa unasikia imbaka ina chemicals. Well, ndio hii maji hutumika na binadamu kunywa, lakini kwa wakati huu hatuwezi tumia hii maji. Naona. Kwa sababu ya hii matakataka inamwagwa hapa ndani. Hizi mboga si ukuza hapa, sisi huwa tuna uzia watu hapa Ruiru. Kumekuwa na shida ya magonjwa ya korela hapa. Tunahofia hata hapa hii maji huenda tukapata magonjwa kama hayo ama magonjwa mengine. Atukienda kupimingi pengine atakupima daktari atajua asikuwa sijua mgonjwa wako ni gani. Pia kama sasa wakati huu kuna kiangazi, kuna makampuni mengine hapa inakuza kahawa na ni kampuni moja tu hiyo ndio inaweza laumu. Maji ni kidogo, lakini hiyo kidogo badala tu atukubali tushie na hawa wao wanajifungia maji. Lakini kuna kampuni mbili hapa zimetusumbua. Hatujui ni kampuni gani imeconnect sewage kuja kwa mto. Kuna kampuni moja imeconnect sewage kuenda kwa mto. Na sisi hiyo maji ndio tunatumia kuweka mboga. Lakini sasa mara mingi sewage inateremka kwa mto. Kuna kampuni nyingine hapo mbele hatujui inaitwaje. Hiyo kampuni imeweka pipe chini. Na hatuoni maji gani inateremka kuenda kwa mto. Ndio wameconnect mabibes inateremka kuenda kwa mto. Na hiyo maji inatusaidianga sana sana kwa kutumika kwa mboga. Masiweji itoke tupate maji safi. Na wengine kwenda huku wanatumika ta sasa tuseme kama hawa machokora wanararanga huku wanatumika inge hiyo maji kukunywa. Sasa si wanakunywanga si sasa hiyo ndio tunaomba mtutore hizo masiweji. Pengine hii maji ndio inaleta hiyo korera iko huku. Iko huku Kiambu.